Chesta Comedia. Mambo. Sasa mimi naitwanga Orudo Makalame imbuliro kanga si lutu kwa chogolo kwa kimwana nje onya dendie wonya ololo nilikuwa nataka niko namba ya simu nataka namba ya simu tu namba ya simu nataka kuleta sinakuwa tu nayo alafu tunaongea tu namba ya simu kuongea aje tunaongea tu hapa sasa kwa nini tunaongelea kwa simu nataka tu kuongea na wewe tu ongea tu sasa haina kusikia Nilikuwa nakutaka tuone venye tunaweza kaako tupige story. Wewe ulikuwa unanitaka. Eh nakutaka tu kwanza huko angalia huko juu. Nitaka kuangalia hivi. Wewe unanitaka. Eh nakutaka. Niangalie vizuri. Oludo makala ameimbulu. Niweza. Eh mimi ndaweza wewe. Kwani tunawezanga ng'ombe? Tunawezanga kuku? Sawa. Tunawezanga nyang'au? Sawa, ongea kwa telefoni. Kama unaniweza basi. Niambie unajificha nini na umesema unaniweza? Watu wengine suniangalie. Niambie unaniweza. Fanya hivi. Ulikuwa unanitaka unipeleke wapi? Niambie. Acha nikojoe kwanza. Niambie twende uko je. Unataka kujua? Hapana. Nitafanya. Fanya hivi. Niangalie kwa uso kwanza. Kwa nini unanitaka? Twende. Twende. Wanova basi sasa wenyewe bandu mbalia da. Hapana. Twende. Unanitaka? Twende. Tena unaogopa? Kwani ulikuwa unataka aje wewe? Si mimi pia nakutaka. Mungu ni mzuri, mimi pia nakutaka. Mungu ni mzuri, nilikuwa natamani Bwana. Kwani ndoni naanguka? Twende. Ni nini? Angalia huko. Unanitaka? Unanitaka? Twende. Nataka niangalie. Ni nini? Mbona unajificha? Ndoni aita, mko wewe twende. Tena ndani. Twende. Fanya hivi.